moja na dakika 17. Uko ndani ya radio Waumini, ndani ya barizi na Waumini, nami wako Jenny, tunaenda nyumbani kwa ni siku ya Jumatatu. Na nilivyokueleza hapo awali, bila shaka askofu mkuu wa jimbo kuu la Nyeri amefika studio na yuko tayari kabisa tunapoelekea pale nyumbani atupe mambo mazuri. Aweze kugusia lile swala ambalo nilikuwa nimekueleza msikilizaji. Askofu mkuu, karibu sana. Asante sana na shukuru Jenny. Habari ya Nyeri? Salama kabisa, humo hatuna mvua, baridi imekwisha, lakini bado tunaangaziwa na kusukumwa na hili COVID janga. Lakini tuendelea na tuna matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Wakaaji wa Nyeri wanaendelea kufuata maagizo yale ambayo tumewekewa na. Nafikiri sana sana kwa makanisa na mahala pa ibada, nafikiri tumeelekeza vyema na wanafuatilia masharti na miongozo tuliyowapa. Lakini labda kwa umati na mahala pa umma tunaona kwamba ni kama wamechoka, na mara nyingine wanaangalia mifano mibaya na tabia mbaya za hawa wanasiasa ambao yaonekana wameamua kutoajibika na kutofuatilia sheria zilizopewa, na wanaweka hatari sana, na hayo ndio hofu yetu kwa sasa. Najua kwamba wanasiasa wanapiga siasa kwa sasa, wana mikutano kila mahali, wanaenda kanisani, wanafanya siasa pale makanisani. Sijui jumbo wako ni upi jioni ya leo. Asante sana. Kama tulivyo tayari sema jana na leo asubuhi kwa mitandao mbalimbali, ni kweli ya kuwa tumeshuhudia mambo ambayo ama tabia isiyo nzuri ya hawa wanasiasa. Na labda ni vyema kuanzilia kueleza wale wanasiasa wanaotusikiliza na hata sisi waamini, mbona hili swala ni swala la kati sana. Ni kwa sababu mahala pa ibada tunakusanyika ili tupate kupewa nguvu, tupate kuzungumza na Mungu wetu, tupate malisho ya kiroho, tupate kujenga umoja na masikizano kama jamii iliyo kama ndugu na dada na Mungu Mwenyezi Baba yetu. Na hapo ndipo tunasikiza neno la Mungu kutoka male mahala pa madhehebu, mahala pa ibada. Ni Mungu anazungumza na watu wake, nasi tunamletea shida zetu, hofu zetu, shukrani zetu na hata ibada yetu. Basi mahala tunapokusanyika makanisani ni mahala ambapo tunatafuta huo uhusiano wa karibu sana na Mungu wetu. Ni neno lake ambalo linasikika, na ipaswa sisi kama viongozi wa makanisa kupa fursa neno la Bwana huko kupenda kuzungumza na watu wake. Na ndio maana mahala patakatifu ni lazima tupalinde. Ni Mungu, ni kama Agano ya Kale, ile hekalu ambapo hata watu hawakuwa kiingia, kwani pale ndipo palikuwa yale yalikuwa yameandikwa amri zake Mwenyezi Mungu, na basi palikuwa patakatifu. Sasa sio mfano tu, ni Mungu Mwenyezi kwa neno lake linalosomwa na kuelezwa, na hata kwetu kama Wakatoliki, Mungu Yesu Kristo naye kuja katika Ekaristia takatifu, yumo pale altarini. Kwa hivyo tumpe heshima yake na tupe hiyo mahala heshima zake kamili, ya kuwa Mungu anaishi pale, anatuzungumzia kutoka pale. Basi hatuwezi kuchanganya neno la Mungu na kulinganisha hili neno na neno la binadamu. Basi mahala pale hatuwezi kuruhusu neno la binadamu lichukuliwe pale, ama neno la kisiasa, ama matusi, ama neno lolote la kibiashara. Hapo sio mahala pa hayo yote. Ndio maana tunataka kurudisha kutakatifuza tena hapa mahala ambapo pametekwa nyara pole pole na wale wanasiasa. Sio kwamba wanaomba kuzungumza, wanaona ni haki yao, wanaitisha haki ya kuzungumzia, lakini hakuna haki. Mungu huwezi jaribu kushindana na neno la Mungu pale. Basi turudishe utakatifu wa pale mahala,
sisi kama waamini, sisi kama viongozi wa makanisa, na wale wanasiasa ambao wanasema ni wa Kristo, basi warudishe heshima yao ya Mungu na waonyeshe ya kuwa wamemcha, wanamuonyesha, wanamrudishia haki yake ya mahala na neno lake, kwa kutohusika na kutojaribu kuzungumza. Kanisa tufanye nini pale ambapo huyu mwanasiasa amekuja na anasema anataka kupewa nafasi? Kwanza kabisa tunawaalika wanasiasa waje makanisani. Lakini waje sio kwa nia ya kisiasa, waje kutafuta malisho ya kiroho. Waje pale ili waweze kubarikiwa, waweze kupatiwa hata neema za Bwana za hekima na kadhalika, ili katika kuwepo pale wakirudi makwao kama viongozi, wao viongozi wanaoelekeza mnafuatilia mapenzi ya Mungu. Basi tunawaalika, hatuwasemi wasije, lakini waje kama waamini wengineo, kwani ni mbele ya Mwenyezi Mungu sisi sote ni sawa, viumbe sawa, ni ndugu na dada, ni wana wa Mungu. Hata wale wenye dhambi wana haki ya kuja mbele ya Mungu kuomba kungama na kupatiwa kitubio na Mungu. Kwa hivyo basi ni kusema rehema za Mungu zimo. Tunawaalika waje. Lakini wanapofika makanisani ama mahala pa ibada, sisi waamini kwanza tusiwashangilie. Kwani mfalme wetu yumo pale mbele, Mungu Mwenyezi yumo. Yesu amefika, mfalme wa amani, mfalme mwenye nguvu. Huyo ndio tunashangilia. Mbona tuwashangilia mwanasiasa akiingia kanisani? Ni kusema tumemsaliti Yesu ambaye yuko pale mbele. Tumesema huyo sio mfalme, mfalme ndiye huyo anaingia. Basi sisi ningelipenda sisi waamini tuelewe kwa kini zaidi ya kuwa tunapowashangilia wanasiasa, kwanza tumemsaliti Kristo. Kwani tulienda pale kumpa utukufu Mungu. Tunaimba utukufu juu mbinguni na amani duniani. Tunasemaje? Tumtukuza Mungu. Hapo tumeenda mbele yake kumtukuza, sio mwanasiasa. Wanapoingia sio lazima wapewe viti vya cheo vya mbele. Tusitoe yule nyanya yule yuko pale mbele atuseme amheshimiwa ameingia, mama unaweza muachilia huyu akae. La. Sisi sote sawa, akae apate kiti cha kukaa kama wengineo, aombe, asali, na baada ya harudi manyumbani. Akiomba kuzungumza ambiwe hapa huwezi zungumza. Hapa ni pa ibada, ni patakatifu. Ukitaka kuzungumza na watu hawa, waite katika baraza yako ama kule nje uzungumza nao. Lakini kanisani sisi kama wana wa Katoliki, kama vile mwenyekiti wa baraza ya maskofu wa Katoliki, Askofu Mkuu Martin Kivuva alivyoeleza na kuhimiza wiki tatu zilizopita, katika mahala patakatifu kama vile tulivyosema kule Subukia mwezi wa Oktoba mwaka 2019, tukasema hawaruhusiwi kuzungumza katika mahala patakatifu, ili tupe Mungu mahala pake, sifa zake, utukufu wake. Basi tumwaliza kwa heshima, muheshimiwa, kwa kuomba hapa huruhusiwi kuzungumza. Twakuomba umpe Mungu heshima. Na tunakutambua umekuja kuomba nasi, lakini umekuja hapa kuomba Mungu, sio kuomba kura. We're tuned to Radio Waumini 88.3 FM.